Uhalifu waripotiwa kuongezeka katika miji ya mashariki ya Kongo, ikiwamo mji wa Goma na Bukavu tangu waasi wa kundi la M23 walipoiteka miji hiyo. Baada ya Wizara ya Afya kutangaza uwepo wa wagonjwa wawili waliopata maambukizi ya virusi vya Mpox, wakazi wa jiji la Dar es Salaam waiomba serikali kutoa elimu dhidi ya ugonjwa huo. Katika michezo, ligi kuu soka Tanzania bara kutimua vumbi hapo kesho, ambapo wekundu wa Msimbazi watawakaribisha Dodoma Jiji katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Popote pale ulipo, shukrani kwa kuendelea kuichagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa cha matangazo. Mimi ni Filipina Ndwata, nipo hapa kukuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Na mtazamaji, moja kwa moja taarifa yetu inaanzia huko nchini Kongo. Uhalifu umeripotiwa kuongezeka katika miji ya mashariki mwa Kongo, mji wa Goma na Bukavu tangu ilipotekwa na waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda. Tupate undani wa taarifa hii. Wakazi wa miji hiyo ya Goma na Bukavu mashariki mwa Kongo wanaishi katika hofu kutokana na kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu na ujambazi, hasa kutokana na waasi hao hawana idadi ya kutosha ya maafisa wanaoweza kulinda usalama wa raia, maeneo ambayo kwa ujumla yanakadiriwa kuwa na zaidi ya raia milioni 3. Baadhi ya vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa takribani visa 10 vya mauaji huripotiwa kila siku huko Bukavu, kitendo cha wafungwa kutoka gerezani, lakini pia uwepo wa wapiganaji waliogeuka wahalifu ni miongoni mwa sababu zinazozidisha tatizo hilo la ukosefu wa usalama. Wakati miji hiyo ya Goma na Bukavu ikiangukia mikononi mwa waasi wa kundi la M23, silaha nyingi ziliachwa kiholela na jeshi la Kongo, na washirika wao ambao ni wapiganaji wanaojiita wa kizalendo walilazimika kuondoka kwa haraka. Silaha hizo hatimaye ziliangukia mikononi mwa majambazi ambao wanahatarisha usalama wa raia, huku M23 ikionekana kushindwa kulidhibiti suala hilo. Hapo awali Bukavu lilikuwa jiji linalojulikana kwa shughuli za kiuchumi, lakini kwa sasa hali ni tofauti kabisa, jambo linalochochea vitendo vya ujambazi. Benki Kuu ya Kinshasa bado haijaidhinisha kufunguliwa kwa benki, jambo ambalo pia linawazuia wakazi kuweza kutumia fedha walizojiwekea kama akiba. Haji Bwegege, Channel 10 Plus. Na mapema leo hii viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wamekutana leo kujadili mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Mkutano huo wa kilele pia utatathmini muda wa kuendelea kubaki kwa kikosi chake kilichopo kwenye eneo hilo tete ambacho kimeshapoteza wanajeshi wake 17 mwaka huu kufuatia mapigano na waasi wa M23. Mkutano huo utafanyika baada ya hapo jana Jumatano, Angola ambayo ni msuluhishi kwenye mgogoro huo kutangaza kwamba serikali ya Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda watafanya mazungumzo ya amani wiki ijayo nchini Angola. Taarifa hiyo ilitangazwa na ofisi ya Rais Joao Lourenco. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, na sasa turejee hapa nyumbani, na taarifa hii inaangazia kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Kufuatia Wizara ya Afya kutangaza uwepo wa ugonjwa wa Mpox, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameiomba serikali kutoa elimu ya namna ya kujikinga na ugonjwa huo ambao hapa nchini ni mara ya kwanza kutokea. Tujiunge na mwandishi wetu Saidi Makala pamoja na Beatrice Eric ambao wamezungumza na wakazi wa jiji hilo pamoja na chama cha wamiliki wa malori wadogo na wakati Tanzania TAMSTOA pamoja na mtaalamu wa afya kuhusiana na ugonjwa huu. Siku chache baada ya serikali kutangaza kuwepo kwa wagonjwa wawili wa maambukizi ya virusi vya Mpox hapa jijini Dar es Salaam, tumezungumza na baadhi ya wananchi ni kwa jinsi gani wanafahamu maambukizi ya ugonjwa huu wa Mpox, ambapo baadhi yao wakieleza kwamba bado elimu inahitajika kutolewa na tunashindwa kuelewa Mpox ni nini.
Kwa hiyo ni vizuri tungeweza kuendelea kuelimishwa kwa habari mpox ili wananchi kwa ujumla tuweze kujua na tuweze kujua ni namna gani hata tunapokutana na mtu mwenye dalili hizo tujue ni namna gani tunaweza kusaidiana naye. Maana yake unaweza kukuta mwenye hiyo shida ni ndugu yangu lakini au mtu wangu wa karibu nashindwa kumsaidia, nitabaki kuwa namkimbia. Ninachoendea serikali kama huo ugonjwa kweli upo, utoe elimu kwa jamii ili mradi tujue namna ya kujikinga nao huo ugonjwa. Kwa sababu kama kitu kinakuja hapo hatuna taarifa nayo, mwisho wa siku taambukizwa wengi bila kujijua. Tunaomba sana Wizara ya Afya mipakani ule utaratibu wa kufanya fumigation na kuwapima madereva wetu sasa uzingatiwe. Iwe ni muhimu. Iwe ni kama mandatory kwamba kila driver anayepita kutoka nchi za jirani apimwe afya yake, apimwe hasa maambukizi ya ugonjwa. Naam, kama ulivyowasikia wananchi mbalimbali wakizungumza hapa, na kweli wanakiri kwamba hawana elimu ya maambukizi ya ugonjwa huu. Sasa ili kupata haya yote tunaungana na Beatrice Eric ambaye yeye amezungumza na daktari mtaalamu wa afya ili aweze kutoa elimu hii. Asante sana Saidi Makala kutoka mtaani. Hapa niko katika hospitali ya taifa Muhimbili, nazungumza na daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na magonjwa ya kuambukiza Dr. Verdiana Biemelo. Ugonjwa wa mpox kama tunavyojua kwamba unasababishwa na kirusi aina ya monkeypox virus. Mara nyingi wagonjwa wanakuja na homa. Yaani mgonjwa anaweza kuanza na vipele au akaanza na homa. Kwa hiyo inategemea sasa zinaweza kuanza hizo dalili siku 3 mpaka 5. Baada ya hapo akapata mapele mwili mzima. Na kuhitimisha sasa, ni namna gani wananchi wachukue hatua namna ya kujikinga na ugonjwa huu? Hatua za kujikinga na magonjwa mengi ya virusi. Maana hili pia ni gonjwa la kirusi kama yalivyo magonjwa mengine. Kwanza tutakase mikono yetu kwa maji tiririka na sabuni au tutumie vitakasa sanitizer. Pia wanasema waliopo katika athari kubwa ya kupata maambukizi ni wale wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, na zaidi hii imeongelewa mwanaume kwa mwanaume. Kwa hiyo hawa wako katika grupu kubwa ya kupata maambukizi. Yule mama ambaye ana maambukizi tunatamani afike hospitali ili tuweze kumkinga mtoto wake asije kuzaa mtoto ambaye ana maambukizi. Asante sana Dr. Verdiana. Natumai Mtanzania popote pale ulipo umepata elimu. Na kurudisha studio ili uweze kuendelea na taarifa yetu ya habari. Kwako studio. Shukrani Beatrice Eric kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, ni maagizo hayo kutoka kwa daktari, basi tuwe makini kwa kila mmoja ili basi kuweza kuepuka maambukizi hayo ya ugonjwa wa mpox. Na moja kwa moja mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine kutokea huko mkoani Rukwa. Vijana 13 akiwemo mwanamke mmoja, wote wakazi wa manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za wizi wa mtandaoni. Taarifa zaidi na Wilbrod Sumia. Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Shadrack Masija, amethibitisha ukamatwa wa vijana hao na kuwa bado uchunguzi unaendelea. Tulifanikiwa kuwakamata watu 13, wakiwemo mwanamke mmoja kati ya hao 13. Hao tuliowakamata tuliwakuta wakiwa na line mbalimbali za simu, idadi yake ni 36, lakini wakiwa na simu 19, kwa maana ya 19 ambavyo vyote wanavitumia katika uhalifu wao huo kwa njia ya mtandao, kujifanya ni waganga wa kienyeji ambao wanatibu magonjwa sugu yaliyoshindikana. Lakini mbinu nyingine wanayoitumia ni kujifanya wao ni viongozi au wanachama wa chama cha Freemason. Njia ya tatu ni ile ya kutuma ujumbe tuliouzoea almaarufu tuma kwenye namba hii. Sasa hawa tuliowakamata wote tunaendelea na taratibu zetu za kiuchunguzi pamoja na upelelezi. Aidha, Kamanda Masija ametoa rai kwa wananchi na wale wote wanaotegemea kupata utajiri bila kufanya kazi. Utajiri haupatikani tu hivi. Unaambiwa ujiunge, tuma fedha kiasi fulani, ujiunge na chama cha Freemason, utakuwa tajiri. Kwa hiyo tunasema utajiri haupatikani ovyo ovyo, unapatikana kwa njia ya kufanya kazi. Vijana hawa wanaojihusisha na wizi au utapeli kwa njia ya mitandao, tunawaonya. Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa tunawaonya waache kabisa uhalifu wa namna hii. Ile pesa tuma kwa namba hii
na wale wa mwanao ameanguka ghafla hapa shuleni, tuma pesa ya matibabu, serikali imewasikia. Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Willy Sumia na hii ni Channel 10 Plus. Na baada ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Rukwa, na sasa tuelekee nchini Indonesia. Wafungwa wasiopungua 53 wametoroka kutoka gereza la Kutakane huko Banda Aceh baada ya kuvunja milango mikuu ya kituo hicho, tukio lililotokea Machi 10 mwaka huu. Picha zinaonyesha wafungwa wakikimbia juu ya paa na kuruka juu ya eneo la biashara walipokuwa wakitoroka. 21 kati yao wamejisalimisha na kukamatwa, huku 32 wakiwa bado hawajulikani hadi jana Jumatano. Tukio hilo lilitokea wakati wa kifungua kinywa, ambapo wafungwa wote hulazimika kupanga foleni ili kupokea chakula. Tukio hilo linahusishwa na tatizo la msongamano mkubwa wa wafungwa, huku maafisa wamesema gereza hilo lina uwezo wa kuchukua watu 100, lakini kwa sasa linahifadhi takribani watu 368 kwa mujibu wa vyombo vya habari vya eneo hilo. Tukiachana taarifa hiyo kutoka huko nchini Indonesia, turejee tena hapa nyumbani, tuelekee huko mkoani Ruvuma. Wananchi wa kijiji cha Mkwajuni, halmashauri ya wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, wameiomba serikali kuwajengea zahanati kwa lengo la kuondolea adha ya kutembea umbali wa kilomita 10 kwenda kupata huduma za afya ya uzazi kwa mama wajawazito katika hospitali ya wilaya. Ditha Nyoni kutokea mkoani Ruvuma anatutaarifu zaidi. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mkwajuni wameishukuru serikali kwa kukamilisha mradi wa maji ambao unakwenda kudumia watu zaidi ya 2000, lakini changamoto kubwa walionayo kwa sasa ni ukosefu wa kituo cha kutolea huduma za afya. Huku diwani wa kata Kidodoma Shabani Kuchi amesema tayari wananchi wameanza zoezi la kufyatua tofali pamoja na kuchangishana fedha. Kupunguza changamoto tulizonazo za kutoka Mkwajuni mpaka Kidodoma au kutoka Mkwajuni mpaka Tunduru mjini ni mbali, inapelekea wazazi tunajifungua njiani, hatuna sehemu ya kliniki tunafanyia kwenye vijiwe, imekuwa ni shida. Swala la afya maana yake ni swala muhimu sana, alitakiwa huduma hiyo ifuate kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sisi tunaamini kwamba kijiji cha Mkwajuni maana yake tukiwa na zahanati basi itakuwa ni jambo zuri sana ambalo tutakuwa tumeshatupunguzia shida nyingi sana kama zile ambazo tumeanza kuzipata huko nyuma mpaka sasa. Akiwa katika mkutano wa hadhara kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini Hassan Kungu amewapongeza wananchi wa kujitolea nguvu kazi zao na kuahidi kuifanyia kazi changamoto hiyo kwa lengo la kuondolea adha ya kutembea umbali mrefu, kwani serikali ya awamu ya 6 imeendelea kuboresha huduma za afya. Kwa jitihada na juhudi hizo mlizoanza kuzionyesha, muendeleze kuzifanya na hatimaye mnyanyue boma lifike kwenye linta. Kazi nyingine yote tuachieni sisi. Sisi tutamalizia, tutapaua, tutapiga lipu, tutaweka rangi, tutaweka milango mpaka na vifaa tiba na wahudumu wa afya pia. Kutoka Ruvuma, Ditha Nyoni. Naam, ni taarifa yake hiyo Ditha Nyoni kutokea huko Ruvuma. Na sasa ni jijini Dodoma. Wakazi wa wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara kuu Mpwapwa-Kongwa inayounganisha wilaya ya Mpwapwa na barabara kuu ya Dodoma-Morogoro ili kufungua fursa za kukuza uchumi wa wakazi wa wilaya hiyo. Mwandishi wetu Adam Malima kutokea Mpwapwa mkoani Dodoma anatutaarifu zaidi. Kilio kikubwa kwa wakazi wa wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma ni serikali ijenge kwa lami barabara kutoka Mpwapwa hadi Kongwa ili kuunganisha wilaya hiyo na barabara kuu ya Dodoma Morogoro. Zekana na sisi Mpwapwa ujenzi wa lami ufanyike, ndio kero yetu. Vumbi tumechoka. Tuna kero kubwa sana, tulikuwa tunaomba serikali kama inatusaidia, jaribu kutusaidia, maana hii barabara kidogo inakuwa ina changamoto, afu ni imeshakuwa barabara kubwa ya magari mengi. Kilio chao ni kwa sababu wanazalisha sana mazao mbalimbali na barabara hiyo wanategemea kusafirisha mazao yao. Wilaya Mpwapwa inazalisha mazao ya biashara makubwa kama karanga, alizeti, yote haya yanapatikana wilaya Mpwapwa, lakini pia vitunguu. Kwa hiyo barabara hii ikitengenezwa kwa spidi na ikaisha kwa haraka, itakuwa imewasaidia wana Mpwapwa kunufaika na barabara hii. Katika kipindi cha masika, hali huwa si shwari katika barabara hii.
magari hukwama mara kwa mara kutokana na utelezi na ubovu wa njia. Serikali waweke hata lami, na maana mbona sehemu ndogo sana kutoka Kongwa mpaka hapa Mpwapwa ni sehemu ndogo sana. Tunaomba na maana waangalie hii wilaya ya Mpwapwa, na maana ni kongwe sana, na maana Kondoa wameweka lami, lakini hapa Mpwapwa ni sehemu ndogo sana, lakini watuone huruma sisi ambayo tunakuwa na ndugu zetu sehemu nyingine tofauti. Siko unanielewa? Tunahitaji serikali iangalie tunavyoteseka barabara. Tunahitaji lami. Alafu mabarabara yapanuliwe. Mama Samia tunaomba tuone. Kwa kweli watu wa Mpwapwa tunapata shida sana. Mama Samia yuko makini, ila sasa tunashindwa kuelewa kwa nini hali inakuwa hivi. Safari kuelekea Dodoma, lakini kipande cha Mpwapwa mpaka Kongo kinatusumbua. Changamoto kama unavyoziona hivi, magari yamekuwa toka jana. Abiria atakao afike kwa wakati, lakini hawezi kufika kwa wakati kulingana na changamoto ya barabara. Na watoto wetu wanaenda shule. Tusaidie jamani. Tuangalie kuhusu hilo. Serikali ya awamu ya 6 imesikia kilio chao. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya shilingi bilioni 50 ili kukamilisha barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Serikali katika mwaka wa fedha wa 23-24 ilipanga kuanza kufanya ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara hii, ambapo kwa sasa taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi zimekamilika na mkandarasi amepatikana na kusaini mkataba wa ujenzi kwa ajili ya kufanya kazi hiyo kwa gharama ya shilingi bilioni 53. Na vile kwa sasa hivi kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi yuko kwenye hatua za kuandaa kambi ya kwake kwa ajili ya kuweka vifaa pamoja na watumishi kwa ajili ya kazi, lakini vile maandalizi ya ukusanyaji wa vifaa na kupata maeneo kwa ajili ya vifusi vya ujenzi. Kukamilika kwa barabara hii kutaondoa malalamiko ya muda mrefu ya wakazi wa wilaya hii kongwe ya kuunganishwa na mtandao wa barabara za lami. Kutoka Mpwapwa mkoani Dodoma, Damarima Channel 10 Plus. Na shukrani kwa taarifa hiyo. Taasisi ya elimu ya watu wazima nchini kupitia mradi wake wa IPOSA inatarajia kutoa mafunzo ya fani mbalimbali za ufundi kwa zaidi ya vijana milioni 3.5 nchi nzima waliopo nje ya mfumo rasmi wa elimu ili waweze kujiajiri kupitia fani hizo watakazozisomea na kusaidia kupunguza tatizo la upatikanaji wa ajira kwa vijana nchini. Tupate taarifa zaidi. Kutokana na changamoto ya vijana wengi kulalamikia tatizo la upatikanaji wa ajira, taasisi ya elimu ya watu wazima nchini kupitia mradi wake wa IPOSA umetoa mafunzo ya ufundi kwa walimu wa shule za msingi wa halmashauri 4 za mkoa wa Singida ili waweze kwenda kutoa ujuzi huo kwa vijana walio nje ya mfumo rasmi wa elimu, kwa lengo la vijana hao waweze kujiajiri kupitia fani mbalimbali watakazosomea. Ukiangalia takwimu mbalimbali zinaonyesha kwamba zaidi ya vijana milioni 3.5 wako nje ya shule. Yaani vijana hawa walitakiwa wawe shuleni lakini hawako shuleni, wako nje ya shule. Sasa kutokana na kuwa nje ya shule, wengine wana kazi lakini hawana ujuzi wa kutosha wa kufanya kazi. Sasa wanahangaika katika maeneo mbalimbali ikiwemo mtaani na kujifanyia kazi mbalimbali ambazo wanazifanya wakiwa hawana ujuzi wa kutosha wa kufanya kazi. Inatajwa mafunzo hayo yatakuwa mkombozi kwa vijana wengi kujiajiri kupitia ufundi. Kitu kikubwa ambacho tunakiona katika jamii yetu, tuna changamoto ya ujuzi. Ujuzi ajirika, ujuzi ambao unaweza ukamfanya mtu akajiajiri. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna gap la study za ujuzi na ujuzi unaweza kumsaidia mtu kujiajiri. Kwa hiyo kwa ujumla tunalenga kutatua tatizo la ujuzi, lakini si ujuzi tu, na kujiajiri, kwa maana kwamba wanatakiwa wakajiajiri watajiajiri kutokana na stadi watakazozipata kwenye mradi huu. Nao baadhi ya walimu wakaeleza mafunzo hayo yatakavyokwenda kuwasaidia vijana walio nje ya mfumo rasmi wa elimu. Kweli mafunzo haya ni mazuri, tumepata fresher course hii, tutaenda kuwasaidia vijana walioko mtaani ambao hawako kwenye mfumo rasmi, na wale ambao labda waliacha shule, na wale ambao wamemaliza shule hawana mahali pa kwenda, wataenda kujiendeleza kwa ajili ya kuzalisha vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kusaidia kukidhi mahitaji yao ya msingi katika maisha yao. Matarajio yangu kwa vijana ambao takriban kwa tafiti wako milioni 3 nchi nzima, sisi kama wawezeshaji wa hawa vijana tunategemea
Tutawaelekeza, kwanza watajitambua, pia watapata ujuzi wa fani mbalimbali ambao itawapelekea kujikomboa kutoka kwenye hali ngumu ya kimaisha kwenda kwenye hali nzuri ya kiuchumi. Kutoka Singida, Rafuru Kinala. Naam, shukrani kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Singida. Na sasa mtazamaji, tuelekee ni nchini Rwanda. Makanisa na nyumba za ibada 600 zimefutwa kabisa nchini Rwanda, huku serikali ikitoa kanuni mpya zinazoratibu uendeshaji wa makanisa pamoja na nyumba za ibada. Kanuni hizi pia zinasema kwamba ili mtu aruhusiwe kufungua nyumba ya ibada au kanisa atatakiwa kulipa pesa milioni 2 faranga za Rwanda, ambazo ni sawa na dola za Marekani 1,600. Taarifa zaidi na mwandishi wetu. Kwa mujibu wa kanuni hizo mpya, mtu atakayefungua kanisa au nyumba ya ibada atatakiwa kuwa na elimu ngazi ya chuo kikuu katika masomo ya theolojia au mafunzo ya dini. Lakini kama hilo halitoshi, nyumba ya ibada au kanisa itatakiwa kuonyesha mfumo mzima wa uongozi wake na wajibu wa kila mtu, lakini pia kuonyesha jinsi mapato yanavyoingia kanisani. Zaidi, lakini kwa yote atakayehitaji kufungua kanisa au nyumba ya ibada atatakiwa kuonyesha ramani ya jengo la ibada, kuhakikisha ikiwa kweli itakidhi viwango vya kuitwa nyumba ya ibada au kanisa. Kanuni hizo zimetolewa na Bodi ya Taifa ya Utawala, ambayo kwa kawaida huratibu utendaji kazi wa taasisi mbalimbali za utawala na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mkurugenzi wake mkuu Dr. Doris Uweza Picard anasema baada ya uchunguzi uliofanywa na serikali kulionekana matatizo mengi kuhusu utendaji kazi wa makanisa na nyumba za ibada, kuhusu usajili na pesa inayoingia. Hata hivyo, uamuzi huo umezua minong'ono, kwa baadhi wakidai kuwa uamuzi huo wa serikali unakuja kudhoofisha shughuli za ibada, huku wengine wakionekana kuridhia uamuzi huo. Miezi miwili iliyopita, Rais Paul Kagame akizungumza bungeni aliwaomba wabunge kutathmini na kuona sheria zinashughulikiaje tatizo hilo, akisema kwamba kukosekana kwa mwongozo muhimu wa uratibu wa shughuli za ibada kulisababisha jamii kuwa katika hali isiyoeleweka. Sasa wakati kanuni hizi mpya zikitangazwa, makanisa na nyumba za ibada 600 zimetajwa kufutwa kabisa kutoka orodha ya zile zinazoendelea kuomba kufunguliwa tena baada ya kukidhi viwango vinavyotakiwa. Mimi ni Esther Mtebe wa Channel 10+. Na mtazamaji, taarifa yake hiyo Esther Mtebe kutokea huko nchini Rwanda. Ndivyo ambavyo inatamatisha katika upande wa habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni upande wa michezo na burudani. Hii ni Channel 10+ habari. Na mtazamaji, tumerejea tena. Hii ni Channel 10+ habari, na sasa ni wasaa wa michezo na burudani. Na tukianzia hapa nyumbani, ligi kuu soka Tanzania bara kuendelea kesho kwa mchezo mmoja wa kiporo baina ya wenyeji Simba dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam saa 10 jioni. Mapema leo wamezungumza na waandishi wa habari. Kocha wa klabu ya Dodoma Jiji amewatahadharisha Simba kuwa wamefanya maandalizi makubwa tofauti na michezo yao iliyopita, hivyo Simba wawe makini, huku kocha msaidizi wa klabu ya Simba Selemani Matola akiweka bayana kuwakosa nyota wawili, kipa Musa Kamara na Chemalone Fondo katika mtanange huo. Ligi ni ngumu, Simba wanapambania ubingwa na sisi bado tunataka tukae sehemu iliyo salama zaidi. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu ambacho kitafanya mechi ya kesho iwe ngumu. Ongea na mashabiki wa Simba kuwakaribisha kwa kikubwa mimi napenda tu kwanza mashabiki wa Dodoma Jiji. Nafikiri kesho tuko katika uwanja wa KMC, waje kwa wingi. Mashabiki wa Simba vile vile waje kwa wingi. Na naamini burudani itakuwa nzuri, basi tuje pale kidogo tupunguze swaumu, ili baada ya hapo mtu unaenda kufuturu vizuri. Hicho ndio kikubwa. Taji senior player
Tumekaa na wachezaji wengine, tumeongea kwa sababu kikubwa tulichokifuata hapa ni pointi 3. Kwa hiyo hakuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaviongeza labda vikawachanganya wachezaji wengine zaidi ya kupambana na kwenda kupata alama 3. Bado tunaendelea na majeruhi ambaye tutaendelea kumkosa Shemaloni Mponda na Kamara katika game ya kesho, lakini Kamara kishaanza mazoezi na nafikiri katika game zijazo tutaendelea kuweza kuwatumia, lakini yote kwa yote kwamba wachezaji waliobakia wote wako kambini na wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Alama 3 katika mchezo wetu wa kesho na Dodoma Jiji ni muhimu sana kwetu. Ukizingatia ligi sasa hivi jinsi ilivyo, ligi ni ngumu na ushindani unazidi kuwa mkubwa, kwa hiyo pointi 3 ni muhimu sana katika mchezo wetu wa kesho. Yaani ni muhimu kuliko kitu chochote katika mchezo wetu wa kesho. Na kwingineko, mkoa wa Iringa umejiandaa vizuri kuwa mwenyeji wa mashindano ya michezo kwa shule za msingi UMITA na shule za sekondari UMISENTA kitaifa, ambapo zaidi ya wanamichezo ambao ni wanafunzi 3500 wanatarajia kushiriki katika mashindano hayo yenye mvuto wa aina yake kwa vijana na jukwaa la uibuaji wa vipaji. Clement Sanga anatutaarifu zaidi. Mashindano hayo kwa upande wa UMITA yataanza tarehe 7 mwezi wa 6 mpaka tarehe 18 mwezi wa 6, ambapo kwa upande wa mashindano ya UMISETA yanatarajiwa kuanza tarehe 19. Akitoa taarifa hiyo kwa umma kuhusu maandalizi, mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amesema mashindano hayo yanakwenda kuleta zaidi ya wageni 10,000 ambao ni mtaji mkubwa kwa uchumi wa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo mkoa wetu utakuwa na wageni wasiopungua kwa muda huo wa karibia wiki 2-3, more or less karibia watu 10,000. Ni wengi sana. Kwa lazima sisi viongozi wa mkoa, wafanya biashara, watoa huduma, tujiandae kwa mkutano huu. Tujiandae kwa michezo hii. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya zote lazima mje na mkakati wa kuhakikisha wakati wote kuna amani, kuna utulivu. Aidha, mkuu huyo wa mkoa akatoa onyo kwa wafanya biashara kuacha tabia ya kupandisha bei za bidhaa wakati wa matukio kama haya. Hoteli ilivyo leo ibakie kuwa hivyo. Na kwenye hili kwa kweli naomba maafisa biashara wote tulisimamie kwa uangalifu sana. Asitokee mtu akaona sasa ni wiki 2, wiki 3 lazima kupata windfall tax, windfall profit. Hapana. Hatutakubali. Naye mratibu wa mashindano hayo ambaye ni afisa elimu wa mkoa wa Iringa Maria Peter Limo amesema michezo hiyo ina fursa kubwa kwa mkoa mzima. Kufanyika kwa michezo hii ya kitaifa mkoani Iringa ni nafasi ya kipekee kwetu wana Iringa katika kuonesha tunu za mkoa wetu, lakini pia tutumie fursa hii katika kuleta maendeleo kwa jamii zetu na hata kwa watu binafsi. Sisi ndani ya mkoa wetu wa Iringa ni fursa pekee kabisa kwenye nyanja mbalimbali. Kwanza kwenye masuala ya uchumi. Tafsiri yake manake sasa uchumi utakuwa mkubwa. Uchumi wa wafanya biashara wetu, na wafanya biashara hapa wana maeneo ya kulaza wageni, kuna maeneo ya starehe, lakini pia na watapata muda pia wa kusoma utalii ambao tunao ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Mwana michezo wako Clement Sanga, Iringa. Naam, ni mwanamichezo wetu huyo Clement Sanga kutokea huko Iringa. Na sasa tuangazie taarifa nyingine kutokea huko Pwani. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Kata ya Zinga, wilaya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Yusufu Mjema amekabidhi kiasi cha shilingi 300,000 katika shule ya msingi ya Nzinga iliyopo Bagamoyo mkoani Pwani kwa ajili ya kununua vifaa vya michezo pamoja na bendera. Mwanamichezo wetu Marietha Msembele kutoka Bagamoyo Pwani anafafanua zaidi. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo amesema ametoa pesa hizo za kununulia vifaa mbalimbali vya michezo baada ya kupata ombi kutoka kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Zinga alipotembelea shuleni hapo. Watoto wamenieleza changamoto zao chache ambazo wanazo. Mie kama mzazi wa wazazi nimeona baadhi ya majukumu nimeyabeba, nikawaambia hili naliweza. Wamesema hawana bendera nchakafu, nikaamua hapo, lakini pia vifaa vya michezo mbalimbali nimeweza kuchangia
ili watoto waweze kuendelea na michezo, tukitambua kwamba mchezo ni afya, na hiyo ndio inafanya watoto wanaweza kufika shuleni kwa wakati na bila kupoteza muda wao. Vifaa vilivyochangia ni pamoja na mpira, jezi. Mwalimu ameniambia kuna shida ya jezi, ngoma, lakini imetoa shilingi 300,000 kamili kwa ajili ya kufanya zoezi la vitu vidogo vidogo ambavyo ni vya michezo pamoja na bendera ya shule hii ya kata ya Zinga. Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamesema wanatoa shukrani kubwa kwa kiongozi huyo kwa kuwapatia fedha za kununulia vifaa vya michezo kwa kuwa walikuwa na uhaba mkubwa wa vifaa vya michezo, na hapa wanasema tuna mpira wa netball na tuna riadha, na tulikuwa na mapungufu katika vifaa vya michezo yote hii. Vifaa tunavyo ila mipira yenyewe imechoka. Kwa hiyo tunashukuru sana leo kwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kata ya Zinga kupitia michezo hii ametukabidhi fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya michezo, nasi tutaenda kununua vifaa hivyo ili kuhakikisha michezo hapa shuleni kwetu inaenda vizuri, na ukizingatia huu mwezi wa 3 tunaenda katika mashindano ya UMITASHUMTA. Bila shaka watoto wetu wakipendeza vizuri wataenda kucheza vizuri na kuiletea heshima shule yetu na kata yetu kwa ujumla. Wanaweza kufadhili pesa ya kununulia vifaa vya michezo. Kulikuwa pia tuna ukosefu wa bendera yetu kwa sababu ilipata dharura ikaweza kuchanika, kwa hiyo tukakaa kwa kipindi hiki bila bendera yetu. Tuna siku muhimu za michezo ambazo wanafunzi tunakuwa tunacheza, lakini vifaa maalum hatuna, lakini leo tumefanikiwa kupata pesa ambayo tutaenda kununulia vifaa vya michezo. Kutoka wilayani Bagamoyo mkoani Pwani ni mwanamichezo wako beki mkabaji nambari 1 Marieta Msembele. Naam, ni beki mkabaji nambari 1. Basi kwa taarifa hiyo kutokea huko wilayani Bagamoyo, ndivyo ambavyo inaweka utuo katika upande wa habari za michezo kitaifa, na tuelekee katika upande wa habari za kimataifa. Tuungane na mwanamichezo wetu kutujuza mkusanyiko mzima wa habari za michezo kimataifa. Michezo kimataifa. Usiku wa jana tumeshuhudia michezo minne ya kukamilisha hatua ya 16 bora katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mchezo wa mapema kabisa ulipigwa majira ya saa 2:45 usiku katika dimba la Stade Pierre. Wenyeji Lille walipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Borussia Dortmund. Majira ya saa 5 kamili usiku tulishuhudia michezo mitatu. Washika mitutu wa London Arsenal walilazimishwa sare ya mabao 2-2 dhidi ya PSV ya huko nchini Uholanzi. Aston Villa wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani Villa Park waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Club Brugge ya huko nchini Ubelgiji, huku Atletico Madrid wakipoteza kwa penalty ya goli 4-2 baada ya kupata ushindi katika dakika 90. Baada ya hatua hiyo kumalizika, tayari kila timu imemjua mpinzani wake katika hatua ya robo finali, huku Arsenal atakutana na Real Madrid, PSG atamkabili Aston Villa, Barcelona dhidi ya Borussia Dortmund, huku Bayern Munich wakivana na Inter Milan. Michezo hii inatarajiwa kupigwa tarehe 8 na 9 ya mwezi wa 4, huko mechi za mkondo wa pili zikipigwa tarehe 15 na 16 mwezi wa 4. Kwingineko, mashabiki wa soka nchini Argentina wameamua kuwaunga mkono wastaafu ambao waliandamana kupinga sera kandamizi za Rais Javier Milei, ambaye tangu alipoingia madarakani ametangaza kukata malipo ya pensheni za wastaafu. Chanzo cha mashabiki wa soka kuungana katika ugomvi huo na kusababisha machafuko ni baada ya kusambaa kwa video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha polisi wakiwashambulia wastaafu waliokuwa wamevaa jezi na akiandamana na wenzake ambao walikuwa pamoja. Video hiyo imeamsha hasira kali kwa mashabiki wa soka nchini humo, ambapo hadi jana waliingia mitaani kwa wingi kuongezea nguvu wastaafu wao katika maandamano na zikapigwa kisawa sawa na polisi nchini Argentina. Takribani watu 15 wamejeruhiwa huku wengine 100 wakikamatwa na polisi katika maandamano hayo yaliyotokea katika mji mkuu huko nchini Argentina. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni michezo kimataifa.
Na ni mwanamichezo wetu huyo Witness Yalano Singalawa ambaye ametujuza yale yote yaliyojiri katika upande wa habari za michezo kimataifa. Na mtazamaji, tuelekee katika upande wa burudani, na katika burudani tunaye Yakini Mwakatobe. Yeye ataenda kutufahamisha zaidi katika upande wa burudani. Mwimbaji na mwigizaji kutoka Marekani anayejulikana zaidi kama mwanzilishi mojawapo wa vikundi vya wasichana vilivyouza sana ulimwenguni, ikiwemo kundi lake la R&B na pop wa kundi la In Vega, anayefahamika kama Dawn Robinson, amedai kuishi katika gari kwa miaka 3. Kupitia video aliyochapisha kwenye YouTube, Robinson amedai alichagua maisha hayo baada ya kuondoka nyumbani kwa wazazi wake huko Las Vegas mwaka 2020 kutokana na matatizo ya kifamilia. Robinson amedai kuwa baada ya muda mfupi kulala ndani ya gari, meneja wake alimsihi arudi Los Angeles na kumkaribisha nyumbani kwake, lakini hali hiyo haikudumu, kwani alijikuta kikao hotelini kwa miezi kadhaa na kutafuta makazi mapya bila mafanikio, ndio akafikia uamuzi wa kuendelea kuishi katika gari lake. Katika harakati za kutafuta suluhisho, Robinson alijifunza kuhusu maisha ya kuishi ndani ya gari kupitia video mtandaoni na akaamua kujaribu. Licha ya changamoto, anasema maisha haya yamempa nafasi ya kujifunza, kupona na kukua kiroho. Sihitaji watu wanione kwa huruma, akisisitiza kuwa anajifunza kuhusu yeye binafsi kama mwanamke na mtu binafsi, alisema Robinson. Ni hayo tu katika burudani. Mimi ni Yakini Mwakatobe, Channel 10 Plus. Mwakatobe kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, na sasa tuangazie taarifa nyingine kutoka mtandaoni. Kutoka mtandaoni, linalobamba ni muendelezo wa matukio ya polisi feki nchini Kenya, ambapo sasa watu 7 wanaojiita mabwana wa nidhamu wametiwa mbaroni kwa kosa la kuwakamata na kuwatesa walevi kinyume cha sheria huko nchini Kenya. Tukio hilo limetokea katika mtaa wa Mabanda wa Makaburini, kaunti ya Kakamega, ambapo mbali na kosa hilo pia washukiwa hao wana kosa la kuendesha mahabusu haramu. Tukio hili limetokea ikiwa zimepita siku chache tangu Collins Leitich, mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu nchini Kenya, kukamatwa na polisi kwa kosa la kuanzisha kituo cha polisi na kukiendesha kinyemela bila ya idhini ya huduma ya kitaifa ya polisi NPS. Naibu chifu wa Kakamega Township Isaac Ayumba amesema majambazi hao walifungua na kuendesha selo haramu ya polisi mjini Kakamega ambayo ilitumiwa kuadhibu watu wasio na hatia. Chifu Ayumba amesema wahalifu hao wamekuwa wakiwakamata kiholela wakazi wasio na hatia na kuwaweka kizuizini kwa muda na kisha kuwatoza shilingi 300 za Kenya ili kuachilia huru. Walioshindwa kulipa waliwekwa kizuizini kwa muda mrefu na kucharazwa viboko. Waathiriwa hawa ambao ni wanaume kwa wanawake wamedai kuwa walikuwa wamefungwa katika chumba kimoja huku wakilazimishwa kutumia ndoo kwa ajili ya haja ndogo na kubwa. Kwa sasa polisi wanaendelea kuwasaka washukiwa wengine wa uhalifu huo. Na taarifa hiyo kutokea mtandaoni kutokea huko nchini Kenya ndivyo ambavyo inatamatisha habari kwa kutwa nzima ya leo. Na mtazamaji, ulikuwa nami Filipina Ndwata ambaye nilikuangazia habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Na sina la ziada mimi kutokea hapa. Ndivyo ambavyo natamatisha. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutokea hapa Channel 10 Plus na nikutakie usiku mwema. Kwaheri.